Tarehe 29 mwezi ni wa Juni mwaka ni wa 2024 Mozambique Cup finali Police FC dhidi ya KCB uwanja ni wa Ulinzi Sports Complex maeneo ya Langata Road. Mwalimu Salim Babu anakuja na kikosi kizito kabisa, ndio hayupo Tito Okello lakini Clinton Kinanga akapewa jukumu la kuweza kuyatafuta magoli. Bado akisimama Faruk Shikalo Mchumani baada ya kuokoa mikwaju miwili ya penalty kwenye mchezo wa nusu finali akimweka bench Brian Olango, lakini Filimon Nyakwaka anapewa jukumu na Collins Neto baada hayuko mchezaji Derek Otanga akiuguza masala ya nidhamu. Mwamuzi katikati ya uwanja kaongoza wachezaji wa pande zote mbili, rangi nyekundu bila shaka ni vijana wa Police FC, rangi ya buluu pamoja na kijani mchanganyiko hao ni KCB. Salim Babu akitia tia dua hapa wanavyotia dua wachezaji wa Police FC pamoja na Ben Mwalala. Mwamuzi akakingata kipenga cha kwake na moja kwa moja akasema ni bismillah, na nafasi ya kwanza kabisa ikaanguka kwenye mikono ya wachezaji wa KCB, ikapigwa ndefu kabisa Filimon Nyakwaka yeye tu na mlinda mlango Patrick Matasi. Hapa Matasi akaweka kwenye shinikizo mapema, ndio Nyakwaka alikuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kusababisha mambo hapa na kuandika goli la ufunguzi katika kipindi cha kwanza mapema kabisa, lakini angalia uimara na ushujaa wa Patrick Matasi ukadhihirika dhahiri shahiri na akayari kusana na ile ngoma na ndo marake kakwenda nje kabisa. Angalia ilikuwa nafasi kuntu kabisa kama sio kumugusa katika mguu wake wa kulia Patrick Matasi, nikakuwa nasema mambo mengine. Wakaingia tena Police FC. Abud Omar akaipenyeza kwa David Okoth akajaribu kuweza kuisukumiza akachelewa kufika Clinton Kinanga, lakini hapa anaweza kumpongeza Faruk Shikalo kwa sababu aliona jinsi mchezo unavyochezwa na mpira unavyokuja akasimama sehemu sahihi na kunyaka nyaka ule mpira. Ndio Daudi Okoth apewe maua yake kwa sababu angalia alileta cross safi kabisa, Clinton Kinanga alikuwa amenyatia katika maeneo sahihi wakati sahihi, lakini ubora wa Faruk ukamnyima. Bila shaka ni tukio jingine hapa Kachi. Ilikuwa na nafasi ya Police FC kuweza kuandika goli la kwanza, lakini mchezaji wa mwisho ambaye unaweza kusema kwamba yeye ndiye alikuwa aweze kuweka mpira kwenye kamba ni Clinton Kinanga. Tunasema kwamba haukukaa vizuri ule mpira kwenye mguu wake wa kulia. Ndio ungekuja kwenye mguu wake la kulia kwa uzuri kabisa, labda angeandika goli muhimu kabisa. Angalia Wanyambura akachika hata akifanya majaribio mara mbili kwa mpigo, alafu mwisho wa siku Clinton Kinanga naye anashindwa kuupiga ukiwa na nguvu. Lakini hapa mara nyingine tena kwenye shinikizo ni mlinda mlango Faruk Shikalo. Mara aliweza kutumia akili akatumia nguvu kuweka ule mpira kando kwa sababu ni tukio ambalo moja kwa moja ulikuwa na cheka na yafuta. Zama hapa alivyookoa ule mpira Faruk Shikalo. Ndio ubora na uimara wake Faruk ulisaidia tukaingia katika mikwaju ya matuta baada ya dakika 120, na hapa ndo ikawa kwamba ni komboa komboa nyingi. Shadrack Simiyu akaikosa penalti ya 9 kwa upande wa timu ya KCB, walikuwa tayari washafunga penalti 7 ama penalti 7 ndio, lakini ile ya 9 baada ya kukosa moja Collins Neto Patrick Matasi akaicheza yeye mwenyewe. Patrick Matasi akapiga penalti ya 9 kwa Police FC na moja kwa moja akaiweka kwenye kamba, na hii ndio penalti ambayo moja kwa moja iliweza kuwapeleka Police FC kuwa mabingwa. Hii ndio penalti ambayo iliwapeleka Police FC kuweza kutoa shilingi milioni 2. Hii ndio penalti ambayo iliwapeleka Police FC kuhakikisha kwamba wanavaa medali za dhahabu, kuhakikisha kwamba wanaiwakilisha Kenya kwenye michuano ya kimataifa, zungumzia kombe la mashirikisho. Na hapa ni kusema kwamba ilikuwa sherehe inaanzia hapa, penalti ya 9 zikipigwa 9-9, lakini kwa kufunga wakafunga Police penalti 8 na KCB wao wakafunga penalti 7. Hapa ikawa ni nafasi ya kuweza kupokea tuzo zile, ikawa ni kila kitu kuhakikisha kwamba kila mmoja anavalishwa kila ambacho anakitaji. Mfungaji bora hapa Arthur Gitego akifunga magoli 5 hat-trick dhidi ya Park University, lakini pia magoli 2 dhidi ya Compel. MVP mchezaji ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora bila shaka ni David Owino. Messi ikawa ni mshindi wa pili wakiondoka na shilingi milioni 1, KCB wao kukubali kuweza kuzivalia medali. Picha pamoja, picha ambayo haina tabasamu, kwa maana anajua kwamba bendera ambayo inapepea ni bendera ya Police FC, akikamata vizuri kabisa. Ni mchezaji muite Abud Omar, lakini kikubwa kabisa akapata medali yake vile vile. Kombe akapewa kaka mkubwa, na kupewa kwa kombe hili kaka mkubwa ni kusema kwamba ni kimataifa zaidi. Police FC watawakilisha Kenya kimataifa. Police FC wanaondoka na shilingi milioni 2. Hapa ni kusema kwamba msimu wao haujawa mbaya, hadi msimu ujao. Kwaheri.